feels great, and it shows that here we work as a team. That's why we produce the highest number in the national team. So I think it will be a great experience for me and for also my teammates. Feels nice. Yeah, it's been long, but tuko prepared. So far, sidhani kama kuna watu walikuwa wamerest. Feeling mzuri kwa sababu dream ya kila player ni kutaka kurepresent country yake, so mimi na feel proud kuitwa tena kwa national team and niko ready to give it all my best. Haiko fiti, nimebambika mbaya. Yeah. Sijashtukia lakini pia niko na expect yani. Ni mara yangu ya pili, ya kwanza ilikuwa ile yenye walienda Sakafa, but siku make it to the final squad, but this round nataka nijitahidi. Iko kwa hiyo final squad itacheza na Zambia. Ngani achievement kwa kila mchezaji kucheza national team, na kila mtu ana aspire kucheza hapo. So the call up nimepata hapo national team under 20 inanipatia motivation kubwa sana ku work kwa club level na kwa national level. So na aspire ku work hard that nipate call up ya senior team na under 23 ikifuatana.